kupotea. Moja anaonyeshwa Joyce Lomalis back ya kushoto. Alichelewa kufika kwenye tukio na akaenda kumchezea vibaya Akram Taufik ambaye alifika kwenye mpira licha ya kukunja miguu yake bado alio. Kamilisha pasi lakini imeshindikana. Modeste anakamata golikipa. Jigi Jara ameliweka salama lango la wananchi. Alikuwa kwenye eneo zuri sana ambalo Modeste alipitishiwa mpira. Lakini baada ya kufanyika makosa iliwekwa pressure. Mudathir kabilisha lakini mikatalusen El Shahad. Nagiasa mpira ndani ya boxi ya 18. Anton Modeste. Tau. Presi Tau mjeza ndani unachezo. Nyuliwa ndani ya boxi kule lakini. Kilicho lakini katika bench. Ligi wamepiga mashuti matatu mpaka wakati huu. Asili. Yanza kona fupile. Ali Malu. Marwan. Kabilisha tena kwa Hussein El Shahad. Hussein. Mejazo ndani chezo kwa kichwa mpira unakula nyi. Ti. Ambaye aliuibia mwamba wa kwanza anakwenda kugonga kichwa. Hiyo anaendelea kushangilia kuhanikiza kwa nguvu kwa Ahly na Jigi Jara. Karaka Musoko, Deus Kasek na Simon Msuva. Hao ndio ambao walianza kwenye mechi ambayo wa Makongolos. Nayo. Mpira ukiwa kwa wanacheza wa ambao Ahly wanaenda na njano kwa kile alichokifanya dhidi ya Joseph Gede. Nao dhawa kikosi aliingia licha kugusa mpira bado ilienda kuhatarisha usalama wa mchezaji Kuka. Jeshi la mtu mmoja Joseph Gede alimwacha Atia ameitafuta nafasi lakini mpira ambao anapiga unamgonga Abdel Monem na kutoka nje. Faida kwa Yanga ni kona. Imeshajazwa kona ndani kule. Cheza kwa kichwa lakini mwamuzi aliona ni madha. Pakom. Pakom Zuzu akifanya hivyo ogopa. Pakom Zuzu ndani ya box. Pakom anakataa golikipa Mustafa Ahmed Shubir. Kaja kwenye shambulizi hilo. Imejazwa ndani Anton Modeste jaribio lake. Ambao limekwenda katika target limekuwa rahisi. Hii ni kama maji ya moto hivi. Pakom Zuzu akitaka kumshika lakini ameuunguza na amemfanyia madhambi. Agole ni Kuka. Aliingia tu. Ingia ingia wakati mgumu dhidi ya Pakom Zuzwa. Alidesh Ibrahim Abdullah Baka wako pale wananchi wamepanga vizuri ukutao. Malul nje target ni goal kick ambazo Al Malul alizipiga kwenye lango la Jigi Jara. Ofta akilalamika Joseph kwamba ni yeye ambaye alisukumwa na akaenda kumgusa zika namna hiyo si upande wa Dickson. Mimi ni Gharib Mzinga mwenzangu na half time. Hussein El Shahad ni pesa tupu katika mwili wake. Anawanyanyua mashabiki wa Ahly katika uwanja huu wa Cairo International. Alipambana mpira ambao uliachwa kwenye nafasi yao kwa sasa taula haonekani wao yuko wapi. Jigi Jara kaamua kwenda mwenyewe. Lakini mpira mzito ambao unapita katikati ya wachezaji wa Yanga. Wachezaji watatu kama si wanne. Vipas na Hussein El Shahad anakwenda kukandamiza mpira ambao unakwenda kuja kwenye kamba mapema kabisa mwanzoni mwa kipindi cha pili kama ambacho Yanga walikifanya dhidi ya Belouizdad na ndicho Ahly wanakijibu kwenye uwanja huu wa Cairo International. Hussein El Shahad mwili wa fedha miongoni mwa wachezaji ghali barani Afrika katika zile rekodi za usajili pamoja naye ameitanguliza Ahly kwenye dakika ya 46 ya kipindi hiki cha pili lakini kabumbu inaendelea bado. Mpira mrefu ule pesi tao wanakataliwa. Ibrahim Hamad Ibra Baka Tau Lomalisa Mutambala.